wa polisi. Na malenga bwana kwamba makinika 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 usibanduke. Swala nyeti likitufika, tetesi na porojo zinazuka. Kama panya tumelibuna kwa miaka na mikaka, utenda kazi wa polisi dugu dugu lisilohakika. Wa Kenya tutafakari na msasa kumipika. Enyi polisi aramia, 40 siku tafika. Kwa pamoja tunaapa, kitu kidogo hatutowi. Zenyu enyi wananchi, nilalama ovyo ovyo, utenda kazi wa polisi kaimarika ipasavyo. Mnaishi kwa amani na furaha kochokocho. Babu zetu walinena, changa chema kushopeti. Muacheni kuvizia sifa sufufu na kipati. Tuarudia na kwapa, kitu kidogo hatutaki. Hatuamini msemapo, kitu kidogo hamtaki. Enyi wote wafisadi, kwetu sisi hamshikiki. Sadaka ni ufisadi, imekolea kikosini. Toa kitu kidogo, ndio wito kikosini. Mmevila vya haramu, siku mosi, vita kwa makoni. Tuarudia na kwapa, kitu kidogo hatutoi. Hatukani zenu la lamu, bali yetu wamepotoka. Vitendo vyao vya uhuni, jina baya kikosini. Wengi wetu tu imara, kuhakikisha msalama salimini. Hata enyi wananchi, jukumu letu tekeleza. Wao ni namu waripoti, msiwafiche majumbani. Uoga wenu kwetu sisi, tuwawasihi malize. Tuwarudia na kwapa, kitu kidogo hatutaki. Hatimaye mmekiri, kuna dosari kikosini. Baadhi yenu wafisadi, wauaji kiholela. Twajua na kuwa kazi yenu ni ngumu, kupambana majambazi. Kazi hata ni kweli, jambazi waliwapo, habari utaipata. Iwapo ni polisi, ndimi zote zimefyatwa. Twarudia na kwapa, kitu kidogo hatutoi. Vyema nyie mmeona, tunayo haki sisi pia. Polisi sie si wanyama, tuwatumikia kila mtu. Kukosoa si hatia, zenu kosa kubali pia. Kizuri kile hakuna kisichokuwa na dosari. Lawama sio suluhisho, vyema nia kibadilika. Chuki nayo kimaliza, nchi yetu yabadilika. Narudia na kwapa, kitu kidogo hatutaki. Ya Mkambo yamenena, kitu kidogo tunanduka. Chanyanyasa wananchi, chakithirisha ufisadi. Mwisho wa nchi kudunisha, wananchi kuumiza. Tukipe vyetu visogo, ndo tuweze tabasamu. Tukuzeme maadili, nchi yetu tuboreshe. Ufisadi tusahau, maono yetu tazame. Kwa pamoja tunasema, kitu kidogo tukomeshe. Shabash.